Wakati huo huo, mtazamaji, mjini Meru maandalizi yamekamilika kuwapokea magavana 47 kutoka kote katika kaunti zote nchini kuanzia hapo kesho. Kongamano la kwanza liliandaliwa katika kaunti ya Kwale na la pili mjini Kisumu mwaka uliopita. Magavana watajadili changamoto, matunda na hata faida za ugatuzi miaka mitatu baadaye. Ajenda nyingine kuu ni kujadili nafasi ya mashirika ya serikali na mamlaka ya maendeleo ya nchi na ufanisi wao katika mfumo wa serikali za ugatuzi. Takriban wajumbe 6,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo. Serikali ya kaunti ya Meru itatoa maelezo kuhusu barabara zitakazofungwa na njia mbadala zitakazotumika. Usalama pia umeimarishwa pakubwa. Na security team ili kuhakikisha kwamba ile mikahawa yote ambayo kutakuwa na hao wakubwa, kwa sababu kuna VIPs wengi ambao watakuwa Meru, hiyo mikahawa tumeweka ulinzi. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha kuona ya kwamba kila mtu ako na usalama ambayo inahitajika. Kwa hivyo kila kitu iko sawa, mipangilio iko sawa, mambo ya security yote imeangaliwa, mikahawa yote inajua, tumewapatia hiyo information na wanajua ambao wale ambao watakuwa nakaa katika hiyo mikahawa. Kwa hivyo tunajaribu kuona ya kwamba kitu yote iko sawa na tunaendelea kuwa na mikutano particular na security team.